Kwa hiyo wewe IPM umeidharau damu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutajirika bila damu ya Yesu. Mungu ni Mungu wa kanuni. Hakusema kwenye kanuni kwamba damu ya Yesu utakuwa tajiri. Hakusema. Hakuna hilo andiko kwenye Biblia. Hakuna hilo andiko kwenye Biblia. Damu ya Yesu itakufanya biashara yako. Ndio maana kuna vitu vingine lazima mwe mnaangalia matumizi ya kufanya. Eti unasafiri unasema damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu kwenye hii gari yote. Nanyunyizia damu ya Yesu kwenye hii gari yote. Hii gari inalindwa na damu ya Yesu. Wamechukua na sticker wamebadilika kwenye magari. Gari hii inalindwa na damu ya Yesu. Na zikuta nyingi kweli zimebomolewa barabarani huko na maskania. Pembeni zina sticker ya damu ya Yesu. Kuwa na akili. Mungu ni Mungu wa kanuni. Fuata sheria za barabarani. Unaachia usikani eti Yesu ndo dereva wangu. Yesu ndiye dereva. Eti anachati huku anaendesha mkono mmoja mara anaachia. Utakufa tu. Mungu ni Mungu wa kanuni. Ulindwi na damu katika safari, unalindwa na malaika katika safari. Malaika wa nani? Malaika wa Mungu. Kanuni amjui. Nawafundisha kanuni. Damu ya Yesu, basi zima ili nalimwagia damu ya Yesu. Basi zima nalimwagia damu ya Yesu. Basi limefanywa makafara na mashetani huko na kulimwagia damu ya Yesu. Mnaichafua damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni damu yenye thamani. Huwezi kulinganisha na kitu chochote. Tuseme amina. Kwa hiyo ukisafiri ufanyeje? Usinyunyizie damu. Ukisafiri malaika, maandiko yanasema malaika wa Bwana ufanyaje? Hushuka na kupanda wakilinda waja. Hawa mjasoma hata hiyo. So kazi ya malaika ni kufanyaje? Kumlinda nani? Waja. Sasa damu ya nini hapo? Yaani matumizi ya huku mnaweka huku, matumizi ya huku mnaweka huku, ya kule mnaweka. Haiko hivyo. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi za wanadamu.